shughuli yote milioni 3.5. Kwa hivyo utaona difference kutoka 57 to 3.5 because ulipiga na wao. Walikuwa nasema oh, lazima tununulie wa gavana mpya na ingie ofisini gari mpya, deputy wake gari mpya ambazo zinachukua shilingi milioni 33, milioni 7 za kutengeneza maofisi, milioni 6 za kutengeneza makazi ya gavana, milioni 10 kwa shughuli ya kesho. Nikasema hiyo biashara yote, kama ni gari niko na gari, na ile gari siwezi weka gari yangu kando hapa eti niko na account, wache nitumie, na hata mafuta ataweka nihakikishe kwamba nimesaidia watu wangu. Nikasema ile gari ambayo gavana alikuwa anatumia, gavana anaondoka, wacha hata deputy wangu atumie kama ana gari, lakini gari tunazo. Kwa hivyo mambo ya milioni 33 nitahakikisha imeenda kwa kazi ambayo inaonekana. Milioni nimepata mwizani mzuri ambaye ata renovate zile ofisi bila kulipa shilingi moja ya county. Makazi yangu bado yale ile ni nyumba walikuwa wamekondisha. Kwa hivyo nimesema kwamba hayo siingi kule, nitangojea makazi ya gavana yajengwe ndio tuingie kule. Kwa hivyo swala muhimu hapo ni kwamba ni fedha za mwananchi wa kawaida, nataka kuanza kulinda sasa usafi katika mji wetu wa Kisii. Ngojea kuanzia kesho uone nini yatafanyika. Utakuwa na wewe mwenyewe utatembea hapo, utaona yale masuala ambayo yatafanyika. Hospitali yetu ya level 6, nataka baada ya kesho nataka kutembea nijue shida ni gani. Madaktari wetu tunataka tuongee na wao, na wakati tumeongea na wao nataka tuelezane. Daktari kama tunalipa yeye afanye kazi. Kama daktari anataka kufanya kazi mambo ya consultancy akiwa na clinic yake, tujue kwamba huyu ni consultant, si ambaye tumemwandika permanent wafanye kazi. Kwa sababu hii biashara iko hapa mbovu, lazima tuisimamishe. Na inahitaji mtu yeyote kuisimamisha, ni sisi kama viongozi lazima tusimamishe ule uporaji wa mali ambao uko hapa Kisii.